Usinitishe mtu mwenye cheo chochote, usinitishe, utanitisha kwa wema tu. Hata maandiko katika Warumi 13 inasema mwenye mamlaka atawatisha watu kwa sababu ya uovu wao. Lakini akiwa mwenye haki, mwenye mamlaka anatakiwa kumsifu huyo mtu mwenye haki. Huna mamlaka yoyote, unaitwa waziri, unaitwa rais, unaitwa mkurugenzi wa usalama wa taifa, unaitwa mkuu wa mkoa, unaitwa mkuu wa wilaya. Usinitishe. Nifanye chochote lakini usinitishe. Sina hatia. Sina kosa juu ya taifa hili. Sina kosa juu ya serikali hii. Sina kosa juu ya watu hawa. Sina kosa. Usinitishe, nifunge, niue, fanya chochote lakini usinitishe. Sina hatia. Nataka niwaeleze. Nataka nikuambie Mbarikiwa Amshukia, chukua hatua ya kumwomba msamaha Spika wa bunge na wote ambao mwasema baba. Unamkashfu mpaka rais Mama Samia Suluhu Hassan, mtumishi wa Bwana. Kassim Majaliwa, mtumishi wa Bwana. Dr. Mpango, mtumishi wa Bwana. Na mimi ndiye niliyokuwa nimetoa unabii wa Dr. Mpango kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi na unabii nimetolea stendi ya Mbeya siku mbili. Baada mku nifunulia, leo nasema namfuta. Unamfutaje Spika bunge leo? Spika bunge ni mtu wa Mungu, ni mwomba Mungu, anofu na Mungu, tulia, mtumishi wa Mungu. Na ndio maana hana ubaguzi, hana upendeleo, amenyoka. Umeona kwamba tulia haja kutosha, umeingia papa rais, makamu wa rais, waziri mkuu. My brother, ninakuagiza wiki ijayo usipomwomba msamaha wote ambao mwakashfu, nitakuwa na mkutano na viongozi wa dini na vyombo vya habari, nitaleta majibu sahihi. Biblia sema hivi, waombeeni wenye mamlaka. Wewe ni nani? Unalala kwenye mamlaka? Mungu akusaidie sana. Chukua hatua, omba msamaha. Hatutamwomba msamaha kwa sababu tunasoma maandiko yanasema wewe ndio kuomba viongozi walaaniwe. Ndio tunaomba viongozi walaaniwe, tena sio wenyewe tu, wenyewe na watoto zao. Hata kwenye ndoa zao, kwenye familia zao tunamwomba Mungu kwamba isiwepo amani, ikawepo migogoro katikati yao. Ikawepo migogoro kati yao na wake zao, ikawepo migogoro kati yao na mama zao na baba zao juu ya uovu ambao wanaofanya juu ya Tanzania. Haleluya, watu wa Mungu na mtu yoyote ambaye unasikiliza clip hii, ukiwa mahali popote duniani au ukiwa mahali popote ulimwenguni na umepata nafasi ya kusikiliza clip hii ya leo, nataka ni mjibu kijana mmoja, Mashimo, wewe ni kijana muuni, ni nabii muuni, ni jamaa muuni, ni nabii muuni, ni kijana tu fulani wa mtaani ambaye unapata ulaji kwa kujaribu kuunga mkono chochote ambacho unaona kitakuwa kina ulaji mbele. Na usijue kwamba sio kila kitu tunakula, kuna nungunungu hatuli. Sio kila kitu unakula, kuna vingine vina miba, kuna vingine nje vinaonekana nyama lakini ndani vina miba. Kuna vingine nje vinaonekana viko soft lakini ndani vina miba. Kwa wewe ulaji wako unategemea na ukiona kinajodevi wanafanya ujinga huku ndo naunga mkono. Nabii mkuu wa Mungu wapi? Anayeruhusu malaya wanapita mbele, wanaonyesha viuno, wanaonyesha matumbo yao, wanaonyesha makalio yao. Ndio nabii mkuu wa Mungu huyo, amekaa yeye amepiga nne, anaangalia tu makalio, wanawake wanavyotikisa makalio. Huyo ndio nabii mkuu wa Mungu. Nabii mkuu wa Mungu wapi? Kijana Mashimo, wewe ni kijana mdogo sana, kijana muuni, yani ni muuni kabisa, ule muuni furu. Sema tu umejiongezea kakola wako, ni muuni ambao umevaa kola. Yaani wewe ni muuni kasoro kola tu hizo ambazo umejaribu kuziongezea. Lakini hata wenzako wanaovaa makola pia na wenyewe wengine ni wauni tu. Lakini wewe ni uuni wako, uuni wa propaganda. Wewe ndo mtu wa kumkosoa Mbarikiwa Amshukia kwamba muombe msamaha Turia. Hapana, yani kiongozi sio kama akiwa kiongozi yeye ndo akifanya ujinga, akifanya uuni, akifanya dhambi, yeye ndo yeye kwa sababu ya cheo chake ndo ile dhambi isihesabiwe kwa sababu ni dhambi. Ah, Sisi tunamjua Mungu huyu. Sikia katika ile Mithali 13 Mashimo. Ya anasema hivi, njia kuu
Ngoja kwanza. Kumna Misali 16 mstari wa 17, njia kuu ya mwenye haki ni kujitenga na uovu. Yeye ashikae njia yake uhifadhi nafsi yake. Lakini yako maandiko hapa yanayoongelea kwamba kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Yaani sisi kwetu kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Na huo uovu sio kama akiwa anatenda rais ndio tutauongea. Huo uovu akiwa anatenda spika tutauongea, uovu akitenda mbunge tutauongea, uovu akitenda mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa tutauongea kwamba huo ni uovu. Ya Mithali 10 mstari wa 27 anasema hivi, kumcha Bwana, sikia Mithali 8 mstari wa 13, kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Huyo ndo Mungu sisi ambaye tunamwabudu. Kama kumcha Bwana ni kuchukia uovu, na huo uovu sio kama kitenda mbunge tu au akitenda mlevi wa mtaani kwetu ndio tutauhesabu kama ni uovu. Huo uovu akiutenda Tulia Ackson, nataka ni spika wa bunge na mbunge wa Mbeya, tutamwambia kwamba Tulia, huo ambao umefanya hapo ni uovu. Kuunga mkono bandari na kuishikilia bandari kwamba hii bandari iende tu kwa Waarabu, huo nao ni uovu. Tena atubu, tena mbele atubu mbele wa Tanzania. Sisi Msamaha Tulia tutamuomba, na zaidi ya yote tutataka bandari yetu irudi. Sisi Msamaha tutamuomba, yani tutamuomba yani kwa namna yoyote. Atupeleke gerezani, atupeleke jela, yani atupeleke vovote, atupige tu, atutese. Bado Msamaha tutamuomba, lakini hata kama akiendelea kututesa, tutakuwa tunamwambia kwa bandari yetu turudishie. Turudishie bandari yetu. Tutakuwa tunamwambia hivyo, turudishie bandari yetu. Ni kweli hapo uko unatupiga, unatutesa, unatuumiza, unatuingiza katika dhiki na mateso ya namna fulani, lakini bandari yetu turudishie bandari yetu. Hiyo bandari yetu mturudishie. Msamaha tutamuombe tena kweli, asitutishe. Asitutishe kwa sababu yeye ni mbunge, asitutishe kwa sababu yeye ni spika, asitutishe. Ndio asitutishe. Na Msamaha tutamuomba hata kama ni spika, hata kama ni mbunge wa hapa Mbeya, ni kweli ana cheo kikubwa kwenye mamlaka, ana uwezo kumwamuru yoyote, akachukua hatua yoyote dhidi yetu. Hiyo tunafahamu. Lakini ndio asitutishe. Na tutamuomba Msamaha kwa sababu tunasoma andiko asema wewe ndio kuomba viongozi walaaniwe. Ndio tunaomba viongozi walaaniwe, tena sio wenyewe tu, wenyewe na watoto zao. Hata kwenye ndoa zao, kwenye familia zao tunamuomba Mungu kwamba isiwepo amani, ikawepo migogoro katikati yao. Ikawepo migogoro kati yao na wake zao, ikawepo migogoro kati yao na mama zao na baba zao, juu ya uovu ambao wanaofanya juu ya Tanzania. Msamaha tutamuomba yoyote, awe ni rais, awe ni Kassim Majaliwa, huyo ni nani, waziri mkuu Kassim Majaliwa, awe ni makamu wa rais Isidori Filipo Mpango, hatutamuomba Msamaha kwa sababu tu ya huu shetani ambao anaushikilia mkono. Tukiongea kwa habari ya ukweli, wanasema sisi wachochezi. Sisi hapana, bandari yetu bora tufe wakati tunatetea, kwa sababu yaani kuruhusu bandari iondoke ni kuruhusu hata wanaume wetu na wenyewe uondoke. Kwanza kujikana kwamba hapana, sisi wanaume, hapana. Kama kufa tufe kwa wanaume. Ni kweli tunajua mateso yao ni makali sana. Unaweza akatutesa, akatuumiza kwa mateso magumu sana. Lakini pamoja na hayo, bora tuwe tunateseka kule wakati tunajua tulikuwa tunateseka, wakati tunautetea wanaume wetu, wakati tunautetea ubinadamu na utu wetu. Tuwe tunakufa hivyo, tuwe tunateseka kwa sura kama tunajua mateso yao. Sio kama tukienda kuteswa tutalia. Tutalia machozi mengi sana. Lakini maumivu yatakuwa yanaingia, sio kama maumivu yatakuwa tuyasikii. Tunajua maumivu yatakuwa ni makali sana, na tutakuwa tunalia machozi mengi sana. Na hata mioyo yetu saa nyingine inaweza ikaingia kwa uchungu, kwa nini nilianza kuyafanya haya? Lakini tunayafanya haya kwa sababu tunautetea ubinadamu wetu. Hatuoni maisha mengine zaidi ya maisha haya ambayo tunakuwa tunaishi, kwa sababu hapa Tanzania tunakuwa tunaishi kama tuko kwenye nchi fulani tumepanga. Kati hapo wote tulizaliwa tulijikuta. Yaani Tulia Ackson alijikuta Tanzania, makamu wa rais Isidori Filipo Mpango alijikuta Tanzania, waziri mkuu Kassim Majaliwa alijikuta Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan alijikuta amezaliwa tu Zanzibar kule. Na sisi huko Tanganyika tulijikuta tu tupo Tanganyika huko. Sasa tuone tujikuta huko. Wani asome maandiko fulani hapa katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura 20, ngwani niandika mahali fulani hapa. 20:23. Yohana Mtakatifu 20:23. Sikia maandiko haya. Wewe sisi kiongozi, sio kama ni kiongozi tutakuwa tunamwombea baraka, hapana, tutakuwa tunaomba kwa Mungu pamoja na hela ambazo wanachukua, hela zetu za kodi za tozo ambazo Magufuli ya kutoza na alijenga maflyover, wao wanatoza na tuoni vinavyojengwa, wanatuambia tu vinajengwa tuvioni. Hao wakapigwa wao na familia zao, wakapigwa wao na watoto zao, wakapigwa wao na shangazi zao, wote wanaoshiriki mchaini nzima wanaoshiriki kula ile hela,
hadi 50 ya mwisho unapoenda kushirikiwa kutolewa hadi kwa dereva yoyote ambaye anashiriki kula hata ile 50 ya watu wasio na hatia, 50 ya Watanzania wanaolia, 50 hata ile shilingi 50 ile na Watanzania ambao wanalia, ambao sisi tunafanya kazi usiku na mchana, tunatoa jasho, tunalipa ujira mdogo, wao nakata kodi kwenye ule ujira mdogo, wao wanaenda kuonga makaba kule, wao never forever tena tututishe kwa sababu wao ni wenye mamlaka, tutawaombea baraka. Sikia maandiko haya, tunao mamlaka ya kumwombea laana yoyote na tukamfungia yoyote. Sikia maandiko katika Yohana 20 mstari 23. Tunajua mateso yao, tunafahamu ni makali. Ya mateso yao tunafahamu ni makali sana. Na tutaenda kututeza, sio kama tutalia, tutalia machozi, lakini tutakuwa tunalia, tunajiona sababu ya sisi kulia. Sababu tulikuwa tunatetea binadamu wetu. Na tutaongea, sio kwamba waache tu. Sio swala la bandari tu. Likisha la bandari tunaanza na lingine. Hadi mengine yote akae sawa. Yaani tutaongea mpaka yakae sawa. Sio tutaongea tu mpaka waseme wamesikia. Wasiishie kusikia tu mpaka yakae sawa. Na tukimaliza moja tunahamia lingine mpaka na lenyewe likae sawa. Tukimaliza hapo tunahamia na lingine mpaka lenyewe likae sawa. Tunajaribu kuongea hivi ili tuweke na sisi tujiwekee mazingira mepesi na sisi ya kumwabudu Mungu. Sikia, tukimaliza hapo bado swala la usajili na nyeto aliongelea mpaka mambo yao. Sikia katika Yohana 20:23. Anasema hivi: wote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Yaani yoyote tutakayemuondolea dhambi, Mungu ana uwezo wa kumuondolea hiyo dhambi. Na yoyote ambaye tutamfungia kwa sababu hii dhambi ya kina Samia, hii dhambi ya kina Tulia Ackson, hii dhambi ya kina Kasim Majaliwa, hii dhambi ya kina makamu wa rais wa kina Filipo Isidori ni Mpango, viongozi wote wa serikali ambao wanashiriki wanaunga mkono swala bandari yetu kuchukuliwa. Sisi bandari ile bora wakae Tanzania wasizalishe, lakini ikawa ya kwetu, yani ikae tu, iingize pale, iingize hela, iko pale inaingiza hasara, ikae tu lakini ikawa ya kwetu. Sio kila kitu kikawa cha watu, hiyo never forever. Sikia maandiko mengine katika Mathayo 16 mstari wa 19 hapa. Mathayo mtakatifu sura 19. Sisi msamaha tutamuomba, yani hata aje hapa aseme tumuombe, sisi hatutamuomba msamaha. Sababu sisi muovu ni muovu, na sisi kumcha Bwana ambaye tunamcha, ambaye amebadili mawazo machafu ya zinaa ambayo yalikuwa kwenye vichwa vyetu. Huyo Bwana ambaye alibadili hao mawazo, anasema kumcha Bwana huyo ni kuanza kuuchukia uovu, kuuchukia uovu kwa namna anafanya. Utamwambia kama huo uovu usifanye mbele ya macho yangu. Nenda kaufanyie huko sirini, nenda kaufanyie huko sirini. Sikia maandiko haya ile Mithayo 16:19 anasema hivi. 19 hii hapa. Ndipo atakapota ya maandiko kidogo yamenipotea. Lakini yako maandiko anasema kwamba wewe ndiwe Petro, najua ili kanisa nitaweka Mathayo 16:19 anasema hivi: nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Hayo ndo mamlaka ambayo sisi, yule Mungu ambaye anasema kwamba kumcha Bwana ni mwanzo wa kuchukia uovu, ndio huyo Mungu aliyetupa nayo mamlaka ya kumuombea laana yoyote ambaye tunamwona afanyi kwa haki, atendi kwa haki. Sababu andiko katika ile Warumi anasema, hajasema tu kwamba tuombe wenye mamlaka. Anasema pia wenye mamlaka wasiwatishe wanaotenda mema, akina Mbarikiwa Amshukia wamefanya nini mpaka wanasumbuliwa mahakamani, simu zao wake zao wanafunguliwa kesi, wanachukuliwa simu zao. Wamefanya kosa gani ambalo mkili address mbele ya Tanzania, Watanzania wote watasema hapana, hilo ni kosa. Zaidi ya yote ameingiza furaha na faraja katika mioyo ya wazazi wengi ambao wazazi wao, watoto wao walikuwa wakatia tamaa juu ya swala la uvuta bangi. Watu ambao wazazi wetu walikuwa wakata tamaa, hawana matumaini yote juu ya maisha yetu. Leo hii wanao matumaini mengi sana juu ya maisha yetu. Huyo ndo mtu ambaye anasumbuliwa mahakamani, lakini na watu wanaokula hela ya serikali, wenyewe wako tu kule. Afisi yao ndio tuje tuombe msamaha, never forever. Nyenye manabii ambao Yeremia aliongelea katika Yeremia 23. Wakina Mashimo. Mashimo wewe ni muuni. Nani asiyejua wewe ni muuni? Nani asiyejua Mashimo ni muuni? Nani asiyejua? Kijana ambaye unaangalia mahali popote ambapo pana ulaji unaunga mkono. Unaunga mkono na mahali ambapo sio pa kuunga mkono. Sisi hatuwezi tukamwomba msamaha, tulia tena kweli asirutishe.
asitutishe kwamba yeye ndo mwenye mamlaka, yani ukweli anao yeye kwamba hapa amekosea, hajakosea, yeye ndo ana hiyo license, yeye ndo anacho kibali. Never. Sikia katika Yeremia 23, Yeremia 23. Sikia, naanzia mstari wa 16. Bwana wa majeshi asema hivi, msisikilize maneno ya manabii. Ninarudia tena. Bwana wa majeshi asema hivi, msisikilize maneno ya manabii wakiwatabiria, wakiwafundisha utabiri, unena maono ya mioyo yao wenyewe, haya kutoka katika kinywa cha Bwana. Daima uambia hao wanaonidharau, Bwana asema hivyo, kina Tulia Jackson, mtakuwa na amani. Na uambia kila mtu aendaye kwa ukaidi wa moyo wake, hamtapatwa na ubaya wote. Hao kina Mashimo, wakina kuani Musa, wanaenda kule wakina Chalamila, wanawatabiria mema, wanaombea wakina Rais Samia, wanaombea kwa Mungu, hata watangulia kwa sababu wanatuumiza sisi. Mungu ambaye tunamjua ni Mungu anayechukia uovu. Yaani uovu akitenda ni rais, akitenda ni makamu wa rais, akitenda ni waziri, mbunge, kiongozi yoyote, huo uovu ni uovu. Na huo so hapa sikia Biblia inasema kwamba huo uovu akitenda tu mlevi kijijini kwetu ndio tukauchukia. No. Huo uovu akiutenda yoyote. Uovu ni kitu ambacho kinaumiza mwingine. Yaani kwenda kujua jambo ni dhambi, ni uovu sio uovu. Hilo swala tunataka nifanya linaumiza watu wengine wanaotenda kwa haki. Yaani linaumiza Watanzania ambao hawana hatia. Linaumiza Tanzania ambao hawana hatia, hawatendi kwa uovu, hawana sio wezi, sio wanarushwa. Huo ndio uovu ambao sisi tunauongelea. Sasa tukiona mtu yeyote ambaye anafanya uovu, hatutakuwa na swala kwamba utakuwa unaona huyu kama ni mwenye cheo, anaweza kuamuru mapolisi wakaja kututesa. Hatutakuwa tunaongea kwamba hapana, hata kama una cheo lakini hapana, huo ambao unafanya huo ni uovu. Hivyo sisi tunaumia, na tukienda kumwomba Mungu, tutakuwa tunamuomba, na hata kwenye media hizi tutakuwa tunaomba ya kwamba Mungu, sikia kilio cha Watanzania ambao tumelia kwa miaka mingi. Angalia kodi zetu zinavyotumiwa vibaya, angalia kodi zetu zinavyotozwa kwa lazima, afu tukilalamika wanatuambia kama utaki kukaa Tanzania hamia Burundi. Tunawaambia Mungu hapana, angalia kwa nyumba zao, peleka magonjwa kwa wake zao, peleka magonjwa kwa watoto zao, peleka magonjwa kwanza kwenye miili yao, kwenye matumbo yao, kwenye familia zao, kwenye mioyo yao. Hata kama watakuwa nakula hela za serikali isipate amani, hata kama wako wamekaa kwenye V8 wanaendeshwa na madereva wao pamoja na madereva wao, wasipate amani kwenye magari yao, wasipate amani, mioyo yao ikajawe na uchungu, fahamu zao zikajae na maumivu, mioyo yao ikajae na uchungu, ikakose amani, ikateseke na kuhangaika, roho zao zisitulie ndani ya mioyo yao, zikahangaika, zikapewa usumbufu. Tutakuwa tunaomba madhila na mabaya juu yao kwa sababu ya maumivu ambayo tunayapitia, kwa sababu sisi kisasi sio chetu, kisasi ni cha Bwana Mungu wetu ambaye tunamwabudu. Ni Mungu ambaye amesema ya kwamba msijilipize kisasi, kwa maana kisasi ni juu ya Bwana. Ya kisasi ni juu ya Bwana, na sisi tutakuwa tunamkumbusha sana kwa Mungu, kisasi ni juu yako mwenyewe, piga watoto wao. Yule malaika wa kuharibu alikuwa anapita kipindi cha Farao, kana ameweka moyo mgumu, hataki kusikia sauti ya Bwana. Watu kila Musa anavyolalamika, anawaambia tokeni hapa mbele za macho yangu, sitaki kuja kuwaona tena. Watu wa Mungu wanapoenda kumuonya Farao kwamba hapana, unaumiza watu wa Mungu, waache waondoke na kuabudu Mungu katika nchi yao. Onyo kwa mbaka unashikia kwa mapana, sisi huu ndo ulaji wetu. Yani hizi kodi zenu sisi ndo ulaji wetu. Ni kweli mnatuumiza? Yani mnatuumiza kwa kweli, mnatuumiza. Yani tunaumia kwenye mafuta, kwenye umeme. Kila sehemu sisi tukipita tialei huku, kodi huku, takataka ukusanyaji huku, takataka zimekazi na zagazaga, takataka huku mabarabara mabovu, lakini kodi tunatoa. Na kutuumiza mnatuumiza, na sisi tunavyolalamika, tunaanza kutishana. Kwamba wewe ni nani? Unamlani the speaker? Ndio tunamlani kwamba sisi huku chini tunaumia kwa Mungu. Nenda kapite kwenye nyumba yake, peleka magonjwa, peleka madhara, peleka madhila, peleka maumivu na uchungu katika moyo wake. Na haya maneno tutakuwa tunaongea hata akija mwenyewe, kwamba sisi tunamjua Mungu ambaye anasema ya kwamba kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Sio kwamba tukienda polisi, narudia tena, sio kwamba tukienda polisi hatutalia machozi wakitutesa sana. Tutalia machozi, lakini tutakuwa tunajua nalia machozi kwa sababu kuna binadamu tulikuwa tunautetea. Na hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani, ya kwamba itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa maana mwana wa Adamu yu karibu kuja. Na ni heri mtu yule ateswae, ni heri mtu yule asumbuliwae mahakamani, ni heri mtu yule apitaye katika dhiki, ni heri mtu yule afiwae.
tangu sasa ili akapate kupumzika baada ya tabu zake. Natazama mwana wa Adamu yuu karibu kuja. Na hii ndio maana ya neno Maranatha. Amen.